All right, man. Kitu ya kwanza sisi ni wale watu tumesaidiwa na Mwenyezi Mungu, asante Mungu. Ya pili, UDA, party ya UDA imeanza kusambaratiswa. Nini, chama ya UDA ni ya Wakalenjin kama sisi. Chama ya UDA sio Wakikuyu. Wakikuyu mlikuja kudoea, tumewapatia ofisi. Kuleni pole pole. Sasa sisi kama Wakalenjin tumefunga biashara ya miraa na mugoka. Sababu gani? Tuna secure future generation. Future generation bila nguvu ya kiume. Sasa Wakikuyu wengi wameanza kuuza dawa ya mende, kunguni na kiroboto mpaka ya panya. Wakikuyu sasa wanauza dawa ya mende. Sisi kama watu wa Kalenjin, sisi tuko ndani ya hiyo serikali. Serikali ni yetu kama Kalenjin, na watu wa Kikuyu mkitaka muame. Mkitaka run away. Mkitaka escape. Potea. Alafu kuna mtu anaitwa Gasagwa. Gasagwa, Gasagwa. Hey. Gasagwa, hii ni langu na wewe. Man to man talk. Gasagwa, form your party. Gasagwa, Gasagwa. Sasa hiyo party anaforma naenda na wapi? Gasagwa, form your party. Ukisa form party yako, ajiri wa Kikuyu kazi wa kwezi, general secretary, general kisikangoa, dignitary, dignitary. Ya pili, Cleophas Malala, wewe ni mloya. Hakuna kitu ulileta kwa meza ya serikali ya William Ruto. Wewe tumekuadopt. Wewe tumekuadopt na... Cleophas Malala, wewe tumekuadopt UDA. Tunakusaidia. Na kama sisi kama watu wa Mount Kenya, wa Kalenjin. Sisi kama wa Kalenjin. Wewe watu wa UDA wanakusaidia. Na kuomba Cleophas Malala, paswa hiyo party 2027, UDA ikuwe nomo. Ya pili, kuna watu wametoka nje. James Orengo amekuwa tu mtu wa dogo dogo. Watu wa Siaya wanalia sana. Unaenda kudance Prince Inda. Na maendeleo yenye unafanya Siaya onge. Mpaka barabara. Umekuwa ukienda dugu dugu. Adugu dugu ndio unajua kwenda kutingiza kiuno. Kiuno tu kiuno. Kiuno chini, kiuno juu, mikono juu, mikono chini. Maendeleo yenye unafanya ya watu wa Siaya hakuna. Wewe ndio one term governor wa Siaya County. Sababu gani? Wacha tuseme ukweli na ukweli. Uongo ni uongo. Hata kama ulitetea lakini hii ndio hizi yako ya mwisho. Ukweli ni ukweli. James Orengo, mahali tumefika. Wajaluo sisi hatutaki mdomo. Tunataka kazi. Mtu anakula mahali aliyegine. Okay, yoka manondonge. Anavuna mahali alindongo. Kitu unakula mahali ulipanda. Panda. Sasa James Orengo, watu wa Siaya wanalia sana. Na hii mambo imefika kwa ofisi yangu leo, wamekuwa wakilia ngeku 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 na nyamaza. Leo James Orengo, tafadhali, fanya kazi ipasavyo. Serikali ya William Ruto, funga mugoka. Funga mugoka, ukiona mtu anakula mugoka, ikuwe anakula bangi. Sel kanyakla, nga! Mugoka inafanya wanawake wetu wa wazai. Na wakitaka kukula mugoka, basi mugoka ikuwe mboga na karangwa na nyanya na kitungu. Wakue wanakaranga mugoka na nyanya na kitungu, ili tuikule kama ni mboga basi. Ama itengenezwe kuwe fito ya kupiga manyumba kwa ukuta. Miti ya mugoka ni miti mzuri. Ikitengenezwa kama mbao, inatengeneza kiti. Haikului na kutu. Jukutu akikula kiti, ataona yeye ni tajiri. Ya pili, kuna watu wanapigana, wanapiga gavana wa Gine. Gavana wa Mombasa ndiye amefanya mbaya. Nani anakubali watoto wake wakiharibika? Watu wa Mombasa ni vibogoyo wote. Somalia zipia wanakula yu. Watu wa Mombasa wana meno. Meno imebaki kadogo kadogo sababu ya mugoka. Mwanaume anaanza kukula mugoka saa 12 anaimaliza saa usiku. Na bado anaikula. Wacheni mugoka. Alafu kuna mtu anaitwa Mark Makerena.
Mark Makarira tunakuheshimu na tunakujua. Wewe ni mwanaume kamili. Lakini wacheni mambo ya mogopka iise. Eri pombe ikue tukunywe. Kama mogo kinaweza tengeneza pombe, waje kuwe product ya pombe. Kama mnaweza kututengenezea mogoka kwa njia nyingine, tunaivuta kama sigara. Afadhali. Na sasa tunakula mogoka njaka njaka njaka. Mtu wa mogoka anaona hii ni ukuta, yeye anaona hiyo ni njia. Mtu wa mogoka anaona bibi yako ako na matako, yeye anaona hiyo hana matako. Mtu wa mogoka anatuzi bibi ya mtu. Ya mwisho nikimalizia, Wakenya wote kwa jumla, shikaneni mkono. Mumeona kitu yenye imefanyika South Africa. Kutangulia ikwangi kufika. Lakini Julius Malema, you are very young, energetic, publicity, publicious. This time you might lose it, but it is not the end of the road. Don't swallow poison. Don't help rat to swallow yadu mende. We want you to try it again. You did, we as again a CFF. We did our campaign successfully. But the bad mistake. But the mistake you did is that there was a time you came here in Kenya. When you came in Kenya, you greet each other. Then you talk to Raila Amolo Odinga anyhow. I am the one who cast you. I told you, you will not be president of South Africa. You said Kimikibi is not, he's a stupid. You talk badly. You talk badly about Baba. Badly. This is your price. You are paying a debt price. Since Ramaphosa, after election, Malema must be jailed. And very every day, 4 strokes of cane in the CNN. 24 years like Nelson Mandela. We want Malema to be jailed for talking rubbish. We are South African. We know Ramaphosa is our president. I know. Election is still counting. The voters are counting now. They are counting Kuche, and we are sure justice will be prevailed. Well, there is no Chebukati is dead. When Chebukati is in South Africa, he might give him. But now, Namata Kome, Julius Malema, pack your things and run. Yamwiso. Immediately, as soon as possible. Ya mwizo, kuna watu wamejitokeza inje kusimama na jamii ya Kisumu. Jamii, kuna watu kama Dewi Nyang, kuna watu kama Bruno Liende, kuna watu kama Uganda Member, Uganda CDC. Wakenya, siku yenye mutaona wanaume wanataka kiti, wapatie. Alafu nimesikia watu wakisema ti Otila yako arudi Migori tena. Kwani hao ni akina nani? Kwani yeye ni wa wapi? Si ni wa Migori. Hili atakula senator miaka 25 ama miaka 40. Kae hapo na kae. Wewe ndio uchili yako. After uchila yako ni nani? Yeye ndio catch. Are you getting that right? Kwani huyo mtu anasema, kwani anasema uchila yako? Kwani anataka uchila yako? Asanteni sana. Asanteni sana. Thank you.